Kocha wa Junior Starlets Mildred Cheche amekitaja kikosi cha muda kitakachoshiriki mechi za kufuzu kwa kombe la dunia kwa wachezaji wasiozidi umri wa miaka 17 dhidi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Congo mwezi Februari. Junior Starlets itacheza mechi ya mkondo wa kwanza ugenini tarehe 4 mwezi Februari, kisha mchuano wa marudiano nyumbani tarehe 11 mwezi Februari. Wachezaji 30 waliotajwa kikosini wataingia kambini kesho. Cheche amewataja kikosini wachezaji wengi walioshiriki mechi za kufuzu kwa kombe la dunia kwa wachezaji wasiozidi umri wa miaka 20 mwaka uliopita, ambapo Kenya ilishindwa Kamerun kwenye raundi ya tatu. Mabingwa wa kitaifa baina ya shule za upili, shule ya upili ya wasichana ya Uyeta, wana wachezaji wane kikosini, huku mabingwa wa sasa wa kitaifa Butere wakiwa na idadi sawa ya wachezaji.